Hi, Beauty. Hello. Mavu. Guy, watch a quenda. Watch a quenda. I don't know why. Hey, my girl, you are looking very beautiful. Come back, beauty. Lakini hizo midomo venye umegogesha. Si ukifika kwenye utende watadhani umegogwa na kimwizi na uko gumi. Si zitafura. He, umegogesha sana. Ni kama unaita kasiba. Why are you shy? Hautaki hata kutuambia jina. Unaitwa nani? Tuambie, hatuna ubaya. Sisi hatuna ubaya. Sisi ni maanti. Ukwache. Hata sisi tulikuwa hapo maali huko. Maali bila hata ulikuwa natembea bila kakio. Unaenda wapi? Na umengara, let me tell you. Ah, usiende, hata naweza kungiva rent ufike pale kwa barabara. Lakini, disclaimer. Huko kwenye unaenda, kama huo mtu atakosa kukununulia gari, heri urudi nyumbani wewe. Ona venye umengara, kwanza ukiona viatu zenye ameva. He! Haki, akununulia kagari sasa, unaona? Hey! Usikuwa urembo kama hiyo yako ifai kwa inatembea kwa hii mawe. Unajua venye ku maintain. Hata nikufundishe biashara ya serious. Eh, na kuhusa sukuma. Eh. Hey. Hey, usikubali uogwe najua hivyo. Hapa nyuma tukufikishe hapa kwa stage. Hiyo, yama tutaenda tukikununulia hadi kanini? Kakio kadogo. Nakwambia amepiga hiyo mindomo. Hivi, ungedhania naitaka sibaba. By the time anafika huko. Msichana tutakununulia kakio. Hebu nipe hapo ako ka lipstick kako nimeona kamefanya hizo mindomo zako zikakaa soft. Eh, nawe ga ufreeze. Asante. Gaye. Unataka kujipaka ya wenyewe? Wewe ni nini sinda yako? Eh, kameisha hata. Wewe hujui kufinya kitu. Kitu ni mwenyewe. Ona hiyo yote. Ah, ni mingi. Ni sticky. Kitu ni mwenyewe. Hebu pia kanione. Na wewe usikogeshe hivyo midomo. Yeah. Ni kastiki vizuri unasikia raha kugongesha. Hebu ona. Pia wewe kumbe ulikuwa unataka aje hapa. Very understandable. Kumbe ulikuwa unahitaji. Hebu nika product gani? Hata ni siren design hata sinanga taito. Sawa. Utaniambia ulinunua wapi hata mimi nakataka. Twende. Hebu tuende go free.